Jitahidi kila wakati. Iwapo leo unapata matatizo, omba Mwenyezi Mungu akuepushe na hayo matatizo. Alafu kumbuka, matatizo si kilema. Ndio maana fukara atembelei magongo ama kiti maguru. Ni bora kuishi maskini huru kuliko kuwa tajiri mtumwa. Kuishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea. Ndugu yangu, katika hii dunia ishi ukiheshimu watu. Jua kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kupeleleza maisha yako, na kuna watu wapo kwa ajili ya kukusaidia maisha yako. Hebu angalia ni wapi wewe unaelekea. Manake dunia imefikia pahali ambapo wachafu wengi wana tabia kuvaa nguo safi. Kuna faida gani kuwa na uzuri kama hakuna tabia njema? Maana ukitaka kujua utamu wa ndoa, omba talaka. Wakati unaishi, heshimu watu. Alafu hudhuria msiba mwingi ili uone thamani ya uhai wako. Duniani kuna marafiki wapo kwa ajili ya kupeleleza maisha yako. Wakati unaishi, tambua marafiki ambao unatembea na wao, ndugu yangu. Manake ipo siku utajiuliza maswali mengi na yatakosa majibu. Kama moto utazimika, basi jua jivu halitakuwa na thamani tena. Matatizo ni kipimo cha akili. Matatizo ni kipimo cha akili, na ukiona matatizo yanazidi, jua wokovu unakaribia. Kama umeshindwa kuniona wakati ninakuita, utawezaje kunisikia wakati ninaangalia? Ndugu yangu, kumbuka pahali ambapo unaishi. Kumbuka watu waliokusaidia katika maisha. Manake usipokumbuka kumbukumbu ulipotoka, ipo siku utapotea unapokwenda. Katika jamii ya kijangili, elimu hutumika kama chombo cha kuwakandamiza wasomi. Ukandamizi huu unaanzia katika utoaji wa vyeti ambavyo huishia kuajiriwa na mnyonyaji. Alafu kumbuka pia, kukimbilia vyeti pasipo na maarifa ni kukimbilia mauti ya kifikra. Na akili zilizochoka kufikiri na kubuni ni nguzo ya kimaskini. Njia ukee.